Yes. I'm the complainant, right? That is. Yeah. And I would like case court in his case and for them a government. Okay, in case me now, imeniletea stress mingi sana. Kwa too much delay. Procedures are 2020 na joy skills. Every time to pick and put your team miss, joy miss. They accused. Every time they give new reasons. Na wananiweka stress sana kwa hiyo pesa yake ni walichukua nilikopa. Na huwa nadaiwa kila wakati. Sasa nakuwa na stress na depression. Na mimi ni mama nalea watoto wadogo, sometimes nashindwa kuwalea. So mimi naomba hii court kwa unyenyekevu mwingi sana. Inisaidie ndio hiyo stress iishe, hiyo pesa ni kama itarudi irudi nilipe watu ndio nikae maisha ya amani. Kwa siku wangu asante sana. For now shirikiana na yule mtu mwenye anachunguza kesi ndio tuweze kushika. So naona nimetoa haya. Yeah, thank you. Yeah, huyo number one. Tuweze kushika huyo number. Your Honor, it's not before court. So we have Anthony? Yes, we have the second accused. Of the first accused. And she tells me that... Your Honor, that is why it's not before. And then she confirms to me that he will be out of that rehabilitation center towards the end of this month. Present. Even if it's true that the accused person is,